Lakini mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Mimi nimeenda mpaka pale kwa yule mama wa binti, nikasema hapa hakuna kumficha. Ni moja kwa moja direct kama fupa la nguruwe limeingia kwenye mdomo wa mtu Mkristo. Umenielewa bwana? Nimeenda pale naongea naye kwamba binti yako 1 2 3 najilimbwasa, nasema yes, naonekana mimi ndo mtu wa maana, nimeenda na mkanzu wangu. Mwisho wa siku yule mama ananiambia vipi? Ananiambia binti yake tayari kashaposwa. Habari unayo? Lakini inawezekana vipi? Inawezekanaje mwanamke ambaye mimi nataka kumoa kaolewa na mtu mwingine? Mbona sikuelewi? Mimi ndo kitu kimenikausha mate. Nasema hivi, nimemind vibaya mno. Sasa cha kufanya, wewe usiwe na shaka. Wewe usiwe na shaka, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Mimi kuna kitu nakifanya. Yule ambaye nataka kwenda kumposa, nampiga jini mpalasu muda wote anaona palaswa. Hatosimamisha maisha yake milele. Maisha yake milele hatosimamisha akili zake. Soft winds carry. Mjomba, kwa nini kila siku ni mimi? Ina maana mjomba, Mungu hawaoni watu wengine kuwapa matatizo? Mjomba, kwa nini mimi nimezaliwa? Acha kulia mjomba. Ukilia sana utamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapaswa ujue kila mtihani unaomkuta mwanadamu Mwenyezi Mungu alianza kupitisha. Kwa hiyo acha kulia mjomba. Sio rahisi mjomba kama unavyozani. Mjomba, mimi nimezaliwa mwanaume, lakini wanaume wangu mjomba haujakamilika. Mjomba, mimi nina nini mjomba? Mimi si bora tu ningekufa kwenye hii dunia mjomba. Nina thamani gani? Yaani thamani gani mimi mjomba niliokuwa nayo ya kuitwa mwanaume kati ya wanaume ambao wanasimama mbele za watu mjomba? Useme hivyo mjomba. Hili tatizo lako wanafamilia wote linawaumiza. Hata mwenye mjomba wako ananiumiza sana. Sana. Naumiza kichwa. Ila jana nimekutana na dada yako. Amenipa dawa kuhusu tatizo lako. Hivyo basi inabidi utumie ili tuangalie matokeo yake. Mjomba, sasa yeye dada yuko wapi? Alipaswa ende mbali na hapa. Kwa sababu ingoma ni ya sisi wanaume, sio ya kwake. Sijui mbona vizuri. Nipe ushauri. Bila shaka kila kinachoendelea unakifahamu. Hasa kinachoendelea? Wewe kwani wewe unatakaje itakaje? Mbona kama sijakuelewa? Sina ninachokitaka. Zaidi ya kujikuta tu napoteza bara na pwani. Suji, hivi kwa unanipenda? Tumi. Mbona kama mtoto kaanza kunielewa? Lakini anaanza kunifananisha mimi na ule kibwengo. Sudi mtu jinsi alivyo, sura yake mbaya vile. Hata kama ndo tumezaliwa siku moja. Ila mimi mtu akiniangalia tunajua huyu Samboi. Samani kidogo, ni kuna vitu nilikuwa ninawaza. Unasema?
Tia huko. Weka huko. Mjomba. Tayari. Mjomba, nilikwambia hakuna kinachoshindikana, sinajua. Wenyewe walianza, sisi tumemaliza. Umeona? Ngoma imesimama. Sasa ndoa tunayo na tunatamba nayo. Sasa mjomba wangu, yente. Umeona mjomba? Sikiliza, kila kitu na wakati wake. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio sahihi. Umeona? Hakuna kinachoshindikana. Mwangu. Unajua cha kwanza kwenye maisha yangu sijawahi kupata mwanamke mzuri, mwenye akili, mtamu kama wewe. Umenielewa bwana? Tangu nilivyokuaga mdogo, tangu nilivyokuwa naitwa jina lile la Sterling wa Kihindi kwenye picha za Kihindi, Govi sijui Govinda. Tangu nilivyokuaga Govinda sijawahi kupata mwanamke mzuri. Cha kwanza sauti yako. Lakini cha pili sauti yako yenyewe ipo kama Wema Sendembo. Wema Sendembo yule wa Diamond wa zamani yule. Umenielewa bwana? Sasa ndio maana mwanzo nimepagawa. Naongea hapa tumbo linarukaruka. Umenielewa bwana? Kwa hiyo vitu vingine hivi, kumbe ndo maana kila nikiangalia naye ndugu yangu ule, ameng'ang'ania kukutaka. Unamaanisha nini? Ina maana kuna ndugu yako ananihitaji tofauti na wewe? Hasa vitu hivyo si unakuta kama ajali tu, nimekosea kuongea hapo. Ulimi hauna mfupa. Ndio maana huyo anasema ulimi hauna mfupa, muda mwingine akosea anasema ulimi hauna nshupa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio vitu kama hivi. Soft winds carry broken names. Dust remembers all the pain. Bare feet on the silent ground. Echoes rise without a sound. Shadows dance where fire once burned. Salamu alaykum. Warefu wa Zalamu, wafupi wa Ndengeleko. Una shida gani? Mbona mkofia mkubwa kama Mlishompoto kaenda kufanya show akanyimwa hela zake, anaanza kudhurura ovyo kwenye miba? Huyu sio Sudi. Sudi ana kiarufu fulani hivi kama beberu. Huyu nani? Ni nani? Nashindwa kuelewa. Who are you? Wewe ni nani? Mimi si naitwa ndugu yake. Wewe ndugu yake Sudi? Ndio huyu mwenye wake mpana, mkubwa. Sudi ana kimonya fulani hivi soft. Medicated soap. Kaka ukuwepo, malaika wako walikuwepo. Mimi naitwa Mkono. Haya malazi tusifikiriane vibaya. Mimi naitwa Mkono. Ndugu yako Sudi kakusema maneno mabaya sana. Mimi nilikuwa sija kuona nikanajenga picha, huenda huyu mtu labda ni jitu fulani hivi alieleweke lina sura mbaya. Kupensa boy bwana na ndevu nazo. Sudi kakaa ananiambiaje? Yule ndugu yangu na umri ule unavomuona, kama hujamuona ukimuona ndo ujue. Pala alipo kwanza na mkono wa sweta. Mkono. Yaani mimi, wewe ungekuwa mtoto mdogo, nilikuwa nishakukudua tayari, nishakuchungulia. Ni hakiki. Kwa sababu kingine akasemaje, wewe umemchukua mkewe. Yaani mke wa Sudi umemchukua wewe, ndugu yake. Sio, umenielewa? Lakini sasa kama umemchukua wewe haitoshi. Wewe bwana umeenda kumharibu, umemzagamua. Kwa hiyo pala alipo mwanamke kwa yeye kila kitesti, nasikia grupu hili. Yaani kama kibakuli tu kinaocha. Hamna kitu. Kwa kumbe wewe umekuja kumharibia yule mahusiano yake. Lakini sasa mimi nikakaa nikasema kama ni ndugu mapacha, maana mapacha wana tabia za kufanana mpaka akili.
Huyu kama kafanya kama mambo kama hayo afu anamfanyia ndugu yake, kwa nini amfanyie? Mimi sasa nikanasema nitakutafuta nionane na wewe nizungumze. Mungu sasa ametukutanisha. Kaka yule hakupendi. Yule hakupendi, na ndugu kama wale kwenye maisha hawatakiwi. Yule anaweza kukuua wewe. Na mimi ndo ningekuwa wewe, jua la leo asingeliona. Namuua. Mtu kama huyu hafai kukaa kwenye dunia hii. Dunia hii ni ya watu wastaarabu. Watu fulani hivi anaombea nao uwe makini. Watu fulani hivi unatakiwa uwe Facebook. Kaka, hiyo nakupa hii. Ndugu yako mbaya sana. Na katika maisha ukikaa na watu kama wale, utoboi. Utoboi. Mwanya, kimwanya. Kwa hiyo huyu Sudi nikiwa sipo nakaa na majirani zake naanza kunilamba kwa nyuma kisogoni. Yule kasema akimwingilia mkewe anasikia sauti gani? Mbwa kijibwa kidogodogo kinakunywa maji. Mbona kama matusi hayo? Sasa mimi nitakachokifanya, mimi Sudi simuui na simpigi. Yaani Sudi, ujue maneno unaoniambia, naona kama anaingilia huko, yanatokea huko. Sijaelewa kitu. Sasa wewe kitu ambacho hujaelewa kitu gani? Unajua nikwambia kitu kimoja. Mimi inaniuma sana. Mwanamke ambaye nilikuwa natarajia labda atakuja kuwa mke wangu. Mwanamke ambaye kanifanya nimegombana na mke wangu. Mke wangu, mtu wangu wa asili zangu zote nimegombana naye kwa sababu yake. Lakini leo hii amekuja kufanya vitu vya ajabu sana. Nimemkuta kwa macho yangu na nimemuona amelala na ndugu yangu. Na pale wamelala nje, inaonekana kabisa walikuwa wametoka ndani. Unajua kitu ambacho unaniambia wewe, nakumbuka stori za zamani. Unajua uchiti kuanza zamani. Wazee zamani unasikia mtoto anazaliwa kwenye ukoo hajafanana hata na mtu huyu. Wakimwangalia anasema ili wafiche siri sasa. Huyu kafanana na babake mkubwa huyu. Yaani babake mkubwa kabisa marehemu. Marehemu umemuona? Hujamuona? Huyu kafanana na babu yake kabisa. Kumbe yale masuala kuchiti yalianza zamani. Mimi nataka nikushauri kitu. Kwa sababu kutokana na hili jambo lilivyotokea. Ila sasa kuna muda naona labda shemeji huenda aliamua kumpa nyama, ale nyama afa nyamaze. Sema wewe shobo zako ndo umemfumania. Sawa. Mimi hapo nataka usafishe nafsi yako. Umwachie. Mkeo mkubwa si unaye? Yule si kwa mke wa pili na yule si ndugu yako, tumbo moja. Mwachie. Yaani kama ulikuwa na kizambi fulani hivi, basi kile kizambi kama Mungu alikuwekea hivi kwenye nani pale anabonyeza delete, afu kuna sehemu anabonyeza okay kana wewe dhambi una. Safi. Mimi ndugu yangu namjua ni mkorofi sana. Akili yangu inanituma na inaniuliza kwamba nawezaje nikamshawishi aendelee kumuoa. Wewe unachokifanya hapo, wewe unasafisha nafsi yako, unajiondolea madhambi. Kwa sababu unamwambia bwana, kwa kuwa umelifanya hili, unaonekana wewe ni fundi sana wa kuzagamua. Wewe muoe, muoane, muishi pamoja. Yule akishamuoa wewe dhambi kwako hamna. Yaani hapo ulichokifanya kama umetolea mfuko huu, umeweka mfuko huu. Yaani maana yake imeisha. Sasa mimi kuna kitu hapa najifikiria. Sio bila kujua hujapiga mswaki chooni. Kwenye utebo tunaita kiwango. Hujapiga black nani Afrika ingia. Nakujua.